when sweet love turns sour. Kibabi Village in Bungoma County is mourning the death of a 32-year-old woman who was reportedly stabbed to death by her co-wife. The deceased was at a construction site inspecting upcoming rental houses where she met her husband's other love. A bitter verbal exchange that ended tragically then ensued. Nilowalipigana, katika yali ya kupigana, ndiyo akaanguka chini, na huyu naye akaanza kumtunga hiyo kisu sasa. Alimtunga kisu ya kwanza hapa hivi, akachomoa, akamweka ya pili chini, na akachomoa. Sasa wamekimbianga na yeye kufika hapa, wanapata ni kama amekufa. Anaemisa wanaume ambao wanatoa wanawake kwa ba, kuwaweka kwa landi. Kitendo kinachotendeka kama hiki. Huyu mama amewacha familia yake, ule mwanamke ametoroka, amewacha huzuni kubwa, sisi tunalia tunahangaika, sasa hizi watoto tutawapeleka wapi? Quick action by the police rescued the woman from an angry crowd that was baying for her blood. Police say they are holding the suspect at the Bungoma police station as investigations get underway. Na report za mwanzo na biliwa pamba. Hawa ni wakina mama wawili, walikuwa wameolewa na mke mmoja na bwana mmoja. Na katika hali tunaamini kwamba maybe inaweza kuwa ni mambo ya kinyumbani. Lakini hayo yote tutapata ripoti kamili baada ya kufanya uchunguzi wetu. Meanwhile, Kibabi Village is preparing to bury a woman whose fatal mistake was to marry a man who was also claimed by another. Anne Mawathe for Citizen Business Center.